hapa siku ya leo, lakini usiku umerudia dhambi zako, unaweka sijui matunguri sijui manini kwenye mlango wako, tayari unajiunganisha na madhabahu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Unajiunganisha na madhabahu za giza. Usiende tena kwa waganga, unarejea tena kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Umeombewa ukapona, usirudi tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema bado neema ipo. Haleluya. Unapohisi umetenda dhambi, rudi haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie simu mchungaji, mwambie mchungaji, tena usiende kwa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kwa kumia ndani yako, kwa sababu saa na dakika hauijui. Na bahati mbaya, kitu ambacho tumenyimwa, hatujui dakika 4 mbele kunatokea nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo umetenda dhambi, haujui baya litatokea saa ngapi ndani yako. Unapojihisi nafsini mwako hauna amani kwa sababu umetenda dhambi, njoo rudi nyuma. Mungu wetu ni wa neema. Haleluya. Hamna dhambi asiyoisamehe. Mungu wetu anasamehe. Mungu wetu ana upendo. Anapokutazama anasema, Esther mwanangu, nimekukomboa kwa bei ya thamani. Nimeacha thamani yangu mbinguni, nimekuja pale msalabani, nimeteswa, ni kwa sababu yako Esther. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anakuona. Haleluya, haleluya. Dhambi inatutenga. Haleluya. Na ndio sababu kubwa ya kuturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 7 mpaka wa 8, Biblia inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na mkisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo njia ya kuondoa matatizo hayo yanayojirudia ni kutubu na kuachana na dhambi moja kwa moja. Usiachane na dhambi tu kwa sababu unataka kutubu ili tatizo liishe. Kweli tatizo litaisha, ila ukirudia dhambi tatizo litabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nabaki pale pale? Ni kwa sababu umeondoa mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Unabaki unatembelea kanuni tu za kimaisha, ila Mungu ndani yako anakuwa hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuachana na nini? Na dhambi. Utamaliza matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingine ni nini? Maombi. Uwe ni mtu wa kufanyaje? Ni mtu wa kuomba. Lazima uwe mtu wa kufanyaje? Wa kuomba. Usisubiri tu mchungaji akuombee. Na hicho nitaendelea kukisema. Kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka. Na lengo la kupasuka kwa pazia maana yake ni kuvunja ile tamaduni ya kwamba ni lazima uombewe tu na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtakatifu unaweza kujiombea pale unapokutana na changamoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtakatifu, tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtakatifu unaweza kujiombea na matatizo yakaondoka moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na Mungu unaweza kumwambia kitu chochote na Mungu akasema, akakutii, akakufanyia. Alishatoa ahadi kwenye kile kitabu cha Yohana. Mwenye Biblia soma kitabu cha Yohana.
Yohana, kuanzia Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Biblia inasema vizuri. Biblia inasema, amini amini nawaambia, lolote mliombalo kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Soma hapo. Soma hapo kuanzia 12. Mpe maiki, mpatie maiki. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:12, maneno ya Mungu yanasema mpaka 14. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. 13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kusita. Unachokihitaji ni wewe kumwambia Mungu. Lakini hatua namba moja ni lazima ujitenge na maisha ya dhambi, ili uweze kwenda kwa Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba unisaidie juu ya tatizo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu, kwa sababu yeye yuko karibu, hayuko mbali, atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko karibu. Kwa namna unavyomkaribia, na yeye anazidi kukukaribia, na ni lazima atafanyeje? Atakutendea. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe ni mtu wa kuomba. Usitegee. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Bwana Yesu asifiwe. Usitarajie kuona matokeo kama hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kweli inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani ya kweli inafanyaje? Inajengwa. Moja ya vitu vinavyojenga imani ni kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kupitia nini? Maombi. Omba. Usiseme kwamba nimeomba mwaka uliopita inatosha. No. Lazima uende hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uende hatua kwa hatua. Ombeni bila kuchoka. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 7:7, Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa. Hajaishia tu, akasema bisheni nanyi mtafanyaje? Kubisha maana yake unapoenda kugonga, ukagonga, ukaona mtu haitikii, si una uhakika yumo ndani. Ukagonga tena ukaona haitikii, si una uhakika yuko ndani. Si una uhakika. Unasema kwamba inatosha, sasa nimegonga mara moja. Unasema hivyo. Unaendelea kugonga hodi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubishe. Tayari Mungu anaona nia kwamba huyu tayari, huyu kwa namna anavyogonga huyu, kwa namna anavyogonga huyu Eliza, huyu kwa namna Eliza anavyogonga huyu, acha nimtendee. Bwana Yesu asifiwe. Acha nifanyaje? Tayari kashaona viwango vya imani. Angalia hata yule mama alikuwa anatokwa damu zaidi ya miaka 10 na ngapi? 12. Yule mama kwenda kupata muujiza wake haikuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi. Yule mama alienda akakutana na umati mkubwa wa watu. Alivyosikia kwamba Yesu Kristo anaponya, alienda akakutana na umati mkubwa wa watu. Akaenda kuchongea, akasema mbona kundi kubwa la watu, nitapita wapi? Kumbuka kwenye ule mkutano kulikuwa na watu 5,000. Kulikuwa na watu wangapi? 5,000. Hao watu walikuwa ni wanaume. Kama wewe ni msomaji wa nini wa Biblia utagundua walikuwa ni nini? Wanaume. Lakini kwenye ule mkutano
Nyewe wenyewe mmezungukia mikutano mbalimbali. Kwenye mkutano wowote wamama huwa ni wengi kuliko wababa. Uongo kweli? Hata hapa mlipo wamama ni wengi kuliko wababa. Tuchukulie tu wamama ilikuwa mara 2 ya wanaume waliokuwepo. Wende wamama walikuwa ni 10,000. Tunaelewana? Penye wamama hapakosi watoto. Uongo kweli? Yawezekana watoto ilikuwa ni robo ya wale watu waliokuwepo. Yawezekana watoto nao walikuwa huenda ni 5,000. Ukichukua 5,000 ongeza 5,000 ukajumlisha na idadi ya wale wamama 10,000, yawezekana kwenye ule mkutano wa Yesu kulikuwa na watu 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini yule mama alivyoenda mkutanoni akaona watu ni wengi na yeye anahitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Damu inaendelea kuchuruzika tu miguuni, damu inayochuruzika inavuja miguuni. Ile mama kasema moyoni mwake, nikigusa pindo la vazi yake nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kajitahidi, akaenda, watu wakamzonga, we mama rudi nyuma. Yule mama kaenda, we mama rudi nyuma, akaenda, we mama rudi nyuma. Yule mama hakukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Alikata tamaa? Hawakata tamaa. Ndipo akaenda yule mama akamgusa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona kwamba kuna mtu amenigusa. Kuna mtu amefanyaje? Amenigusa. Wanafunzi wake kumwambia, hivi Yesu, umati wote hawa watu waliopo, ni nani kakugusa? Ni nani kakugusa? Unawezaje kumgusa? Yesu akaendelea kusema, kuna mtu amenigusa hapa. Si kwamba watu walikuwa wamgusi. Yule mama alimgusa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Alimgusa, na kilichofanya Yesu Kristo akajua kwamba kuna mtu amemgusa. Kilichomgusa ni imani ya yule mama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kilichomgusa ni nini? Walikuwepo watu wanatembea naye.